Blueband Initiative, popularly known as the B.B.I, is an initiative that will be passed this coming Wednesday by the Students' Governing Council. The initiative involves an individual who... Nipenda sana kazi mlifanya last week, but kuna mbili zilungu. Zilikuwa za nani? Niendelee tu kucheka. Una SCC kipasio bila ya B.B.I? Manze naona ikiwa. Nataka nini kevo? Nishamaliza kukulipa ile deni. Si hata ndo nimekujia saa hii bana. Simtulie ni waambie. Enyewe umechizi boss. Enyewe hiyo kitu unatumia sana tu sana. Nona JP check kufikia prince. Hiyo ni 5K. Juu hii picha ikifikia prince ni hivyo. Bro, patia tu siku tatu. Siku tatu. Sini, simbili, skutat, satu na dai dosa. Bas. How to destroy this talk again? So here's what we know. Prince na admin peke yake anajua kuhusu story. Hiki tunataka experience, wanda nionyeshe. I was once a university student. At this, with cookies.